kama unafeel iko na corruption, resign uende mahali hakuna corruption. Achana kazi ya mtu. Ah, nimesema tu. Secondly, baada ya corruption, corruption itaisha Kenya wakati tutakuwa tumekufa wote. Corruption haitaisha Kenya ikiwa mwezi pea mtu mwenye ako kwa kuongea. Hiyo ni corruption, cause corruption inaanza na sisi wenyewe. Ninapoongea, ninapopewa oda unyamaze uongei, hiyo ni corruption. Na kukataza mtu anaongea ujinga, hiyo ni corruption bado. Ya tatu, unajua wa jamaa, naona wewe pia unatukua watu ule jamaa, acha kudanganya. Kenya naweza sema saizi watu nasema baba si mtu mzuri. Baba ni mtu mzuri wa kwanza. Take it from me, from Baringo. The only girl from Baringo mwenye alichukua number 1 CNN. Mnamjua anaitwa Edna nani? Si mnamjua? Baba gave him 300,000. Kenyatta ni Kenya airport. Aenda America. Alikuwa mbaya akapenda 300,000 from Baringo. Google mtaona. Hiyo ni kweli. Kama na proof ni uongo, muende muone. Baba ni mzuri kwa upande yake. Shida baba ni wenye wako nyuma yake. Upande ya uhuru kuitwa president, hata babu Owino alikuwa president akiwa president ya university. Ni kweli ama uongo? Secondary iko na president, primary iko na president. Kwani uhuru akiitwa president mbaya? Aendelee kuitwa hadi kufa kwake. Hiyo ni tick. Ukiendelea ya mwisho, mambo ya Chebukati. Mukisema Kenya haina corruption kwa upande ya election, mnajidanganya. Kama ungekuwa hakuna corruption, baba angekuwa president 2007. So, corruption iko kuanzia enzi ya Moi na Ruto hizi Maliza. Ni sisi wenyewe tungangane tumalize corruption. Mahali tunaweza. Baba angekuwa president 2007. Sasa saizi kenye baba anatupigania ni haki. Ni kweli. Wenye wako nyuma yake ndio wanamwangusha. Kwa sababu anajaribu kufanya mazuri, nyuma mnamvuruta nyuma mnatoa suruali. Mimi simwangushi baba. One hour. Baba alianguka na kura yangu. Na kama alipita, alipita na kura yangu. So, mimi nikimalizia nasema kitu moja. Sisi wote ni wana Kenya. Sisi wote ni wana Kenya. Wana Kenya. The best thing I can say, to maintain to peace. Mimi ni mkalenjin, dada yangu mkubwa ameolewa Jaluoni mali tuwa Kanam Village. Asante sana.